Karibu kwenye uchambuzi wa kitabu kingine cha The Richest Man in Babylon, yaani tajiri mkubwa katika Babeli. Ni kitabu maarufu cha elimu ya fedha kilichoandikwa na mwandishi anaitwa George Samuel Clason na kuchapishwa mwaka 1926. Kwa hiyo ni kitabu cha zamani kidogo. Sasa kitabu hiki kinatumia hadithi za zamani za Babeli kufundisha kanuni za msingi za utajiri na usimamizi wa fedha ambazo bado ni muhimu hadi leo. Yaani mpaka leo bado kanuni hizo ni muhimu sana. Sasa Babeli ilikuwa ni mji mkuu wa Mesopotamia ambao ndo Iraki ya sasa hivi, na ilikuwa ni kituo cha biashara, sayansi na mambo mengine ya kielimu katika ulimwengu wa kipindi hicho, kipindi cha kale. Sasa Clason anatumia mazingira haya ya kihistoria kufundisha mafunzo ya kudumu kuhusu jinsi ya kujenga utajiri. Sasa kwenye kitabu hiki kuna hadithi kuu 7 zinazofundisha kanuni tofauti za fedha. Sasa hadithi ya kwanza inahusu mtu aliyetaka dhahabu. Anasema kwamba the man who desired gold. Sasa hadithi hii inaanzisha msingi wa kitabu kwa kuonyesha jinsi watu wa kawaida wanavyotamani utajiri lakini hawajui jinsi ya kupata. Ambapo hadithi ya pili inahusu mtu tajiri zaidi wa Babeli ambaye ndo the richest man in Babylon. Sasa hii ndo hadithi kuu zaidi inayoelezea jinsi mtu anaitwa Akkad ambaye ndo huyu alikuwa ndio mtu tajiri zaidi katika Babeli alivyojenga utajiri wake kutoka sifuri. Hii ni hadithi ya pili. Lakini hadithi ya tatu inazungumzia kuhusu 7 za ushauri wa kujenga utajiri, yani 7 cures for Ellen Paz, ambapo Akkad anashiriki kanuni 7 za kimsingi za kujenga utajiri. Sasa huyu aliyekuwa ni tajiri alikutana na wenzake ambao walikuwa na maisha yanayofanana zamani. Sasa wao bado ni maskini lakini yeye ni tajiri zaidi katika mji wa Babeli. Sasa siku moja amekutana nao, wakaanza kumsihi, bwana, wewe ni ndugu yetu, wewe ni mtu wetu, tulikuwa tunafanana enzi hizo, tulikuwa tunafanana. Sasa imekuwaje wewe maisha yako yamebadilika sana, wewe ni tajiri, si bado ni maskini? Sasa akawa ameshare nao kanuni 7 za kimsingi za kujenga utajiri. Tutazijadili pia, tutazipitia. Lakini hadithi ya 4 inahusu upatanisho na bahati njema, yani meet the goddess of good luck. Sasa hadithi hii inajadili dhana ya bahati na jinsi bahati ni matokeo ya kutenda badala ya kutazamia tu. Sasa kuna ambao huwa wanaamini kwamba maisha huwa ni bahati, kwamba mtu anaweza kukutana na angekewa au bahati akafanikiwa. Kwa hiyo hii hadithi inajadilia kuhusu dhana hiyo ya bahati na jinsi ambavyo bahati ni matokeo ya kutenda badala ya kutazamia tu. Kwa hiyo hapa inakinzana na wale ambao wanaamini kwamba bahati inatokea tu pasipo jitihada yoyote. Inazungumzia. Lakini hadithi nyingine ya 5 inahusu sheria 5 za dhahabu, yani the 5 laws of gold, ambapo Akkad anashiriki sheria 5 za kudumu za kusimamia na kukuza mali. Umeona? Sasa story nyingine ya 6 inahusu mwekezaji wa dhahabu mjini Babeli. Unaona? The Gold Lender of Babylon. Sasa hadithi hii inafundisha umuhimu wa kufanya uchunguzi kabla ya kuwekeza na kuchagua washauri wazuri. Sasa ambapo hadithi ya 7 yenyewe inahusu kuta za Babeli, yani the walls of Babylon. Hadithi hii inaonyesha umuhimu wa ulinzi, yani kujilinda na hatari za kifedha. Sasa kuna kanuni 10 za kimsingi kwenye kitabu hiki. Kanuni 10 za msingi katika kitabu hiki. Sasa kanuni ya kwanza inasema kwamba weka akiba sehemu ya mapato yako 10%. Weka akiba sehemu ya mapato yako 10%. Sasa ambapo Akkad anasema, hiyo tajiri anasema kwamba sehemu ya 10 ya yote unayopata ni yako kuweka. Yani sehemu ya 10 au 10% ya riziki yako yoyote unayoipata ni kwa ajili ya kuiweka kama akiba. Hii itakusaidia kujenga utajiri. Ambapo anaelezea kwamba kabla ya kulipa malipo yoyote, iwe ni kodi, iwe ni nini, chochote kile, kabla hujafanya malipo yoyote, jiwekea kwanza akiba ya angalau 10% ya mapato yako. Sasa pesa hizi si za kutumia, ni za kujenga msingi wa utajiri wako. Hata kama unapata kidogo, 10% hiyo itakuwa mwanzo wa utajiri wako. Yani katika riziki yako 10% iweke, usitumie. Sasa ambapo anasema kwa mfano
Kwa mfano, ukipata shilingi 100,000 kwa mwezi, weka shilingi 10,000 kama akiba. Ishi kwa shilingi 90,000 zilizobaki. Kwa miaka 5 utakuwa na shilingi 600,000 na faida ikiwa umewekeza vizuri. Kwa nini nafanya kazi? Hii inakufundisha nidhamu ya fedha, inakupa msingi wa kuwekeza, inakuandaa kwa hali za dharura, inakuonyesha kwamba wewe ni muhimu kuliko madeni na gharama. Kanuni ya pili sasa inasema dhibiti gharama zako. Dhibiti gharama zako, kwamba gharama zitakuwa karibu na mapato yako isipokuwa ukizipiga marufuku kwa makusudi. Unajua matumizi yanaongezeka kulingana na mapato. Hilo kila mtu mmoja lazima alifahamu. Lakini lazima utofautishe kati ya mahitaji na matakwa. Tengeneza bajeti na uifuate kwa bidii. Mahitaji ya kimsingi yanaweza kukabidhiwa kwa 50% mpaka 70% ya mapato. Matakwa hayawezi kununua kila kitu. Chagua kwa busara. Tunasema kwamba kuna needs and wants. Kwamba needs ni yale mahitaji muhimu sana, lakini wants ni mahitaji ambayo ni ya muhimu lakini sio ya lazima. Kwa hii kanuni inahamasisha kufanya upembuzi ya kiinifu kuhusu jambo hilo. Kwa mfano wa mahitaji ya lazima, kuna chakula, makazi, kodi, ndio kodi hiyo, mavazi ya msingi, usafiri wa kazini, afya. Hao ni mfano wa mahitaji ya lazima. Lakini zile wants, mahitaji ambayo ni ya muhimu lakini sio ya lazima, ni kama burudani, vyakula vya bei, vya kifahari, kuna nguo za fashion, nguo za kifahari, luxury, simu kali, gari la bei, magari ya bei, vitu vyote vya gharama. Hao ni mfano wa matakwa, yani mahitaji ambayo ni ya muhimu lakini sio lazima. Sasa jinsi gani unavyoweza kudhibiti gharama? Umeona, unaweza ukaandika gharama zako zote kwa wiki moja. Unaweza ukashangaa. Tengeneza bajeti kabla ya mwezi kuanza. Tumia kanuni ya 50-30-20, yani 50-30-20, ambapo 50% inaweza kagemea kwenye mahitaji. Umeona? Alafu 30% ikaingia kwa ajili ya matakwa, lakini 20% ikaingia kwenye akiba na uwekezaji. Sasa unaweza kuuliza kwamba je, ninahitaji hii au ninataka tu? Au kwamba hiki kitu ninakihitaji kweli au ninakitamani tu? Sasa hiyo itakusaidia kuokoa au kudhibiti baadhi ya gharama. Sasa kanuni ya 3, fanya pesa zako zizae. Sasa weka pesa zako kufanya kazi kwa ajili yako na uzaliane kama makundi ya kondoo shambani. Yaani weka pesa zako kufanya kazi kwa ajili yako. Zifanye fedha zako zikufanyie kazi, au pesa zifanye kazi kwa ajili yako. Na zizaliane kama mifugo shambani. Sasa pesa zilizowekwa hazifanyi kazi, lazima ziwekezwe. Yaani pesa, unajua pesa uko umeitunza tu haifanyi kazi yoyote. Pesa lazima iwekezwe. Faida kutoka kwa uwekezaji inaweza kuwekeza tena. Hiyo inaitwa compound interest. Muda ni rafiki mkubwa kwa mwekezaji, na unaweza kuanza mapema kadri unavyoweza. Mfano wa nguvu ya fedha inayozaliana, yani compound interest. Ukiwekeza shilingi 10,000 kwa mwezi kwa faida ya 10% kwa mwaka, baada ya mwaka moja utakuwa umezalisha shilingi 126,000. Baada ya miaka 5 utakuwa umezalisha shilingi 774,000. Baada ya miaka 10 utakuwa umezalisha shilingi 2,248,000. Baada ya miaka 20 unakuwa umezalisha shilingi 7,597,000. Hii ni nguvu ya pesa zinazozaliana. Sasa kuna njia kadhaa za kuwekeza. Umeona? Hapa kuna tumeweza kuchambua njia 5. Njia ya kwanza ni biashara ndogo, ambapo anza biashara yako au ukishirikiana na wengine. Ya pili, kuna ardhi na nyumba. Mali isiyohamishika daima ina thamani. Ardhi na nyumba huwa hazihamishiki, kwa hiyo zina thamani. Njia nyingine unaweza kuwekeza ni kwenye hisa. Nunua sehemu za makampuni yanayofanya kazi, nunua hisa. Sehemu nyingine ni mikopo, njia nyingine ni mikopo. Kopesha watu wa kuaminika kwa riba. Hii ni njia nyingine ya kuwekeza. Kuna 5,
Wekeza kwenye elimu, wekeza kwako kwenye unaweza kuwekeza kwako mwenyewe kupata ujuzi mpya. Unapokuwa umejaribu kugharamika kwa ajili ya kupata ujuzi mpya kuongeza, huo nao pia ni uwekezaji. Lakini kuna onyo muhimu kwamba epuka uwekezaji wenye hatari kubwa bila uchunguzi. Huyo tajiri anasema kwamba dhahabu inakimbia kutoka kwa mtu asiyejua jinsi ya kuhifadhi. Kwamba kama haujui jinsi ya kuhifadhi dhahabu, basi na tabia kukukimbia. Hiyo ilikuwa ni kanuni ya 3. Lakini kanuni ya 4 ni kwamba linda hazina yako dhidi ya kupotea. Wekeza pale ambapo mtaji wako uko salama, ambapo unaweza kurudishwa na ambapo hutakosa kupokea faida inayofaa. Unajua, uwekezaji ulio salama ni bora kuliko faida kubwa yenye hatari. Omba ushauri kutoka kwa watu wenye uzoefu. Epuka miradi inayoahidi faida kubwa sana kwa haraka. Hakikisha unaweza kupata pesa zako tena unapohitaji. Sasa unawezaje kuibaini au unawezaje kutambua uwekezaji ambao ni hatari? Kwa mfano, mtu anakuahidi faida ya 50% au zaidi kwa mwezi. Au mtu anasema ni rahisi sana kutengeneza pesa. Au unahitaji kulipa kwanza kabla ya kuona kitu chochote. Au hawataki kukupa muda wa kufikiria. Uwekezaji huo ni wa hatari. Au unakuta watu hawana ofisi au biashara halali. Au historia yao haionekani kwa wazi. Sasa kuna namna ya kujilinda na uwekezaji wa namna hiyo. Cha kwanza, fanya utafiti wako, jifunze kuhusu uwekezaji kabla ya kuweka pesa. Au omba ushauri kwa wataalamu. Kama haufahamu, uliza wanaojua. Anza kidogo, jaribu kwa kiasi kidogo kwanza, tawanya uwekezaji, usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Hapana, jaribu kutawanya uwekezaji. Andika makubaliano. Kila uwekezaji uwe na mkataba rasmi. Kila uwekezaji ambao unahitaji kufanya, jaribu kuandika weka makubaliano kwa maandishi. Pia fuatilia, angalia jinsi uwekezaji wako unavyofanya. Sasa kuna hadithi kutoka kwenye kitabu pia ambapo Akkad, ambao ndio huyo tajiri mkuu wa Babeli, alimpatia mwanawe dhahabu. Sasa mwanawe alipoteza sehemu kubwa kwa kuwekeza bila kuchunguza, lakini kwa sababu baba yake alimfundisha kanuni hizi, aliweza kujifunza na hatimaye akafanikiwa. Sasa tunaingia kwenye kanuni ya 5. Kanuni ya 5 inasema kwamba fanya nyumba yako kuwa uwekezaji wenye faida. Ifanye nyumba yako kuwa uwekezaji wenye faida. Sasa kumiliki nyumba yako ni uwekezaji mzuri. Ukishamiliki kwako, huo ni uwekezaji tosha. Badala ya kulipa kodi kwa mmiliki mwingine, jenga mali yako sasa. Unajua, kulipa kodi ni kupoteza pesa. Hakuna chochote unachopata mwishoni. Kumiliki nyumba kuna kupatia mahali salama pa kuishi, mali inayoongezeka thamani, uhuru wa kufanya mabadiliko na amani ya akili. Yaani hauna zile stress za nadaiwa kodi, hapana. Lakini kumiliki nyumba kuna faida sana. Kwa mfano, kuna uwekezaji unaokuwa, thamani ya nyumba huongezeka kwa wakati, unaokoa pesa, malipo ya rehani, malipo ya kodi, hayo yote yanaisha. Kuna uhuru, unaweza kurekebisha au kuongeza nyumba. Kuna urithi, unaweza kuachia watoto wako. Kuna mikopo, unaweza kukopa ukitumia nyumba yako kama dhamana. Sasa kuna njia za kuanza. Unajua, huwezi kununua mara moja, si ndio? Anza kuweka akiba kwa ajili ya amana. Tafuta mikopo ya bei nafuu kutoka benki au SACCOS. Unganisha na wengine kununua pamoja. Anza na nyumba ndogo, unaweza kuongeza baadaye. Sio lazima ujenge hekalu au jumba kubwa sana muda huo, hapana. Kwa mfano, umenunua kiwanja chako cha kutosha, unaweza kujenga kanyumba kadogo pembeni kwanza, ukao unaishi kwa amani, halafu ukao unaunganisha nguvu kwa ajili ya kuanza msingi wa nyumba kubwa. Kwa mfano, kuna hesabu rahisi tu hapa. Kodi ya kila mwezi unalipa 30,000, si ndio? Kwa miaka 20 unakuwa umeshagawa milioni 7.2. Hapo najua kodi ya 30,000 ndio nimefanya makadirio ya chini. Unaona? Sasa kwa miaka 20 unakuwa umeshalipia zaidi ya milioni 7.2 na hakuna chochote unachokimiliki. Malipo ya rehani ya kila mwezi kwa mfano shilingi 40. Kwa miaka 20 unakuwa umeshatoa milioni 9.6. Unamiliki nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 15 na plus huko. Sasa kuna kanuni ya 6.
Hakikisha mapato ya siku za uzeeni. Weka akiba kwa ajili ya siku ambazo wewe au familia yako hamtaweza kufanya kazi. Unajua kila mtu atazeeka au ataumwa. Hilo liko wazi. Na lazima kuwa na mipango ya mapato wakati hauwezi kufanya kazi. Hii ni sehemu muhimu ya ulinzi wa kifedha. Sasa kuna njia za kuhakikisha mapato ya baadaye. Njia ya kwanza ni akiba stahiki, changia mfuko wa pension wa serikali, fungua akaunti binafsi ya stahiki, wekeza katika vitu vinavyokupa mapato. Njia ya pili ni uwekezaji unaoleta mapato. Nyumba unazozipangisha, biashara inayoendelea bila uwepo wako wa kila siku, pamoja na hisa zinazotoa mgao, zinatoa dividends kwa lugha ya kiuchumi. Njia ya tatu ya kuhakikisha mapato yako ya baadaye ni bima. Kuna bima ya maisha kwa ajili ya kulinda familia, kuna bima ya afya, gharama za hospitali hiyo, kuna bima ya ajali ikiwa huwezi kufanya kazi. Njia nyingine ni ujuzi na elimu. Wekeza katika ujuzi ambao unaweza kutumia miaka yote, elimu ambayo haitapoteza thamani. Sasa kwa mipango ya uzeeni, sasa kwa miaka 30 mpaka 40, wekeza sana, jenga mtaji. Huo ni umri wa miaka 30 mpaka 40. Kwa miaka 40 mpaka 50, endelea kuwekeza, unaongeza ulinzi, ongeza security. Kwa umri wa miaka 50 mpaka 60, badilisha kuwekeza kwa usalama zaidi. Lakini kwa miaka 60 na kuendelea, furahia matunda ya bidii yako. Huo ni muda wa ukishafikisha miaka 60, sio muda wa kustruggle tena. Hapana, ni muda wa kufurahia na kula matunda ya ujana wako. Sasa kauni ya 7 inasema ongeza uwezo wako wa kupata mapato. Je, ungeweza kupata zaidi ikiwa ungeweza kufanya kazi yako vizuri zaidi? Kwa kweli ungeweza. Kwa hiyo jifunze kuwa hodari, pata ujuzi. Ujuzi wako ni hazina yako kubwa zaidi. Kila siku jifunze kitu kipya. Watu wenye ujuzi wanapata malipo bora. Elimu haitoki shuleni tu, endelea kujifunza. Elimu haina mwisho. Sasa kuna njia za kujiongezea uwezo. Kuna elimu rasmi, kuna ujuzi wa kazi, kuna ujuzi wa ziada, kuna mitandao. Kuna faida nyingi sana za kuongeza ujuzi. Kuna kupata malipo bora, fursa zaidi za kazi, uwezo wa kuanzisha biashara yako, kuwa thamani kuongeza thamani kwenye ajira yako au kazi yako, kuna uhuru wa kifedha na kadhalika. Sasa hizo ni sheria 7. Sasa hapa baada ya zote sheria 7, kuna sheria 5 za dhahabu. Sasa huyu tajiri Akkad anasema kwamba baba yake alimpa dhahabu na sheria 5. Alipofuata sheria hizi akafanikiwa. Alipozipuuza alipoteza kila kitu. Na sheria zenyewe ndio hizi zifuatazo. Kuna sheria ya kwanza inasema kwamba dhahabu inakuja kwa furaha na kwa wingi kwa mwanaume anayeweka angalau sehemu ya 10 ya mapato yake kwa ajili ya kujenga utajiri wa siku zijazo. Maana yake ni kwamba weka akiba daima bila kujali chochote. Hii ni msingi wa utajiri wote. Sheria ya pili ya dhahabu inasema dhahabu inafanya kazi kwa bidii kwa mmiliki mwerevu anayepata kazi ya kufanya. Maana yake ni kwamba pesa zilizowekwa akiba lazima ziwekezwe ili zizae. Pesa isiyofanya kazi inapoteza thamani kwa sababu ya mfumuko wa bei. Sheria ya 3 inasema kwamba dhahabu inabaki chini ya ulinzi wa mmiliki mwangalifu anaiwekeza kwa ushauri wa watu wenye busara. Maana yake ni kwamba omba ushauri kutoka kwa watu wanaofahamu. Usiwekeze katika mambo huyafahamu, fanya utafiti wako kwanza. Sheria ya dhahabu inasema kwamba dhahabu inakimbia kutoka kwa mwanaume anayewekeza katika biashara au madhumuni ambayo hayuko na uelewa wake au ambayo hajaidhinishwa na watu wenye ujuzi. Maana yake ni kwamba ukiwekeza katika kitu hujui, utapoteza pesa. Kama humfahamu jinsi biashara inavyofanya kazi, usiwekeze pesa. Usitafute ushindi wa haraka, hapana. Fanya mara nyingi ni wizi au fraud. Sheria tu inasema kwamba dhahabu inakimbia kutoka kwa mwanaume anayetaka kupata faida zisizowezekana au anayefuata ushauri wa wajinga au anayetegemea uzoefu wake mwenyewe usiokuwa na uzoefu. Maana yake ni kwamba
Kama kuna kitu kinachoonekana kuwa kizuri sana, ili kiwe kweli, pengine ni uongo. Epuka mchezo wa haraka wa kupata utajiri. Hakuna njia rahisi ya utajiri. Inahitaji muda, bidii na kauni sahihi. Sasa kuna hadithi muhimu hapa. Kuna Bansiri na Kobe. Sasa hadithi hii inaanza kitabu na inaonyesha changamoto ambazo wengi tumepambana nazo. Kuna Bansiri ni mtengenezaji wa vibanda wazi. Afu huyo Kobe ni mtengeneza vyombo vya muziki. Wote wawili wanafanya kazi kwa bidii siku zote, lakini hawana chochote, wanalalamika. Sasa huyo Bansiri anasema, ninafanya kazi kwa bidii sana, lakini sina chochote cha kuonyesha. Nina familia kubwa, lakini sina pesa za kuwalisha vizuri. Nimezeeka na bado sijaweza kumiliki nyumba yangu. Je, hii ni haki? Sasa Kobe anamwambia kwamba mimi pia ninatengeneza vyombo vya muziki vizuri sana, lakini pesa ninazozipatanisha tu zinatosha kwa chakula. Yaani pesa ninazozipata zinatosha tu kwa chakula. Nina nguo chache tu na nina hofu ya siku zijazo. Watu wawili wanakwenda kumuona Akad, mtu tajiri zaidi wa Babeli, kumwomba afafanue siri za utajiri wake. Sasa hapa wengi wetu ni tunafanya na Bansiri na Kobe. Tunafanya kazi kwa bidii lakini hatuna matokeo. Shida si ukosefu wa bidii, bali ukosefu wa maarifa ya kifedha. Umeona? Sasa kuna kanuni muhimu katika kukopesha na kukopa. Kitabu hiki kinasisitiza uelewa wa deni na mikopo. Sasa kuhusu deni inaonya kwamba deni ni adui wa utajiri. Yaani deni ni adui wa utajiri. Inapunguza uwezo wako wa kuweka akiba na kuwekeza. Sasa kuna madeni kadhaa, kuna aina kadhaa za madeni. Kuna deni baya, bad debt. Hii ni kukopa, hii ni kwa mfano kukopa kununua vitu visivyozaa mapato. Au cardboard za benki za riba ya juu, au mikopo ya bidhaa zinazopunguza thamani, kwa mfano magari, kukopa kwa gharama za burudani. Yaani unakopa ili ule maisha. Hizi ni bad debts. Lakini kuna madeni mazuri. Kwa mfano mkopo wa nyumba unayokodisha au kuishi, au kuna mkopo wa biashara unaozalisha mapato zaidi ya kwa gharama za mikopo. Kuna mkopo wa elimu unaongeza uwezo wako. Hivyo. Sasa madeni huwa yana kanuni zake. Epuka deni baya kwa njia zote. Ukihitaji kukopa, hakikisha unaweza kulipa haraka. Daima lipa kabla ya siku ya mwisho. Epuka riba ya juu. Tumia deni nzuri kwa uangalifu. Kuhusu kukopesha, kabla ya kukopesha mtu hakikisha ana uwezo wa kulipa, ana nia ya kulipa, kuna dhamana kama inawezekana lakini. Sasa kuna mbinu za kukopesha yaani kuna njia salama za kukopesha. Kuna kuomba dhamana, mali inaweza kuuzwa, andika mkataba, hakikisha anafanya kazi yenye mapato ya kawaida. Angalia historia yake ya kulipa madeni, weka riba inayofaa, tengeneza mipango ya malipo. Sasa kuna ishara za mtu ambaye hastahili mkopo. Kuna mtu ana historia mbaya ya madeni. Hana kazi inayoeleweka, hana kazi madhubuti, hana dhamana, anataka pesa haraka sana, haelezi atazitumia wapi. Hii ni ishara mbaya kwa mtu ambaye hastahili kukopa. Sasa kuna umuhimu wa kujilinda, inaitwa insurance. Hii ni bima. Ingawa kitabu hakizungumzii bima kwa dhahiri, lakini kanuni ya kujilinda inahusu hili pia. Kuna aina za bima muhimu. Kuna bima ya maisha, kuna bima ya afya, kuna bima za mali, kuna bima za ajali kama ambavyo tumezielezea hapo mwanzo. Sasa kanuni ya kujilinda ni kwamba daima kuwa na ulinzi dhidi ya majanga yasiyotarajiwa. Bima ni gharama, lakini kupoteza kila kitu ni gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo bima ina umuhimu wake. Sasa mafundisho kutoka kwenye hadithi mbalimbali ndani ya kitabu hiki. Tukianza na hadithi ya Dabaziri, mtu aliyekuwa mtumwa. Kiufupi kwamba huyu Dabaziri alikuwa ni tajiri, lakini kwa kiasi fulani hivi alishindwa kulipa madeni. Kwa hiyo alikuwa na madeni, alishindwa kulipa madeni yake, akawekwa gerezani na hatimaye akawa mtumwa, lakini alijifunza kanuni za kifedha, akajikomboa na akarudi Babeli akiwa tajiri. Sasa kumbe kuna kitu cha kujifunza hapa. Deni linaweza kukuharibu. Kama Dabaziri alipoteza kila kitu kwa sababu ya kukopa kupita kiasi. Pia kuna njia ya kutoka. Hata ukiwa mtumwa au maskini unaweza kubadilika. Lakini tunajifunza kwamba lipa madeni yako
Dabaziri alipanga kulipa 70% ya mapato yake kwa gharama za maisha, 20% kwa madeni na kuweka 10%. Pia kuna nidhamu inayohitajika. Lazima ufuate mipango yako hata inapokuwa vigumu. Sasa formula aliyotumia Dabaziri ya kujikomboa na madeni, 70% alitumia kwa ajili ya gharama za maisha, 20% alitumia kulipa madeni, lakini 10% aliweka akiba. Hii inaonekana ni ngumu, lakini inafanya kazi. Badala ya kuweka 10% na kulipa madeni yote, Dabaziri alisisitiza kuweka akiba hata wakati wa kulipa madeni. Hii inakujengea nidhamu na msingi wa siku zijazo. Sasa kuna hadithi nyingine ya Rodan. Huyu ni mkufunzi wa mishale. Sasa kiufupi, huyu Rodan alikuwa mkufunzi wa mishale iliyoheshimiwa sana. Rafiki yake alimwomba msaada wa kifedha, lakini Rodan aliogopa kukataa kwa sababu ya urafiki. Sasa kitu cha kujifunza hapa ni kwamba urafiki si sababu ya kukopesha. Usikopeshe mtu kwa sababu ni rafiki tu. Kopesha kwa sababu anastahili. Alafu kuna huruma potofu inaweza kukuharibu. Kukopesha mtu asiyeweza kulipa ni kumdhuru, sio kumsaidia. Kwa hiyo usiwe na huruma katika fanya uamuzi wa busara, tumia akili sio hisia tu. Mkopo unahitaji msingi, chagua watu wanaoweza na watakaolipa. Sasa kuna swali la kufikiria. Jiulize, je, ni bora kukataa tusemeje? Atusema kwamba je, ni bora kumkatalia rafiki yako mkopo au kumpa mkopo asioweza kulipa ili iweze kuharibu urafiki wenu baadaye? Sasa hapo huyu Rodan alijifunza kwamba huruma ya kweli ni kusema hapana wakati unahitajika. Sasa kuna hadithi nyingine ya kuta za Babeli. Wakati adui walipozunguka Babeli, watu walihisi usalama ndani ya kuta imara za mji wao. Sasa kuta zilizojengwa kwa muda mrefu na gharama kubwa ziliwaokoa. Funzo lake ni kwamba ulinzi ni muhimu. Jenga mifumo ya ulinzi kabla ya hatari kufika. Uwekezaji wa usalama unalipa. Kuta ziligharimu sana kujenga mji huo wa Babeli, lakini zilihifadhi utajiri wa Babeli. Kwa hiyo hata maadui kutoka nje walipokuja wakutana huo ukuta mkubwa sana, ziliwahifadhi watu wa Babeli dhidi ya hizo hasara ambazo wangezipata baada ya kuvamiwa na maadui. Pia tayarisha mapema, usisubiri hadi adui afike ili kuanza kujilinda. Security inaanza sasa. Sasa kwa situation ya leo, kuta zako za leo yani vitu vinavyoimarisha ulinzi wako au vinavyodetermine ulinzi wako ni akiba za dharura, ni bima, ni uwekezaji wenye usalama, ni ujuzi usiopungua thamani, pia ni afya. Afya ni ukuta, ndugu zangu. Jenga kuta zako kwa wakati wa amani, sio wakati wa vita. Sasa katika maisha ya leo kuna mambo ya kuzingatia. Ukiachana jinsi tulivyodadavua kitabu chote kizima, sasa kwa maisha ya leo kuna mambo muhimu sana kuzingatia. Jinsi ya kutumia mafundisho haya sasa kwa kwetu wa Afrika. Jambo la kwanza, weka akiba kwa kiasi kidogo. Kama huwezi kuweka 10%, anza na 5% au hata 2%. Kitu kidogo ni bora kuliko hakuna kabisa. Umeona? Ongeza kadri mapato yanavyoongezeka. Naambia tumia SACCOS au vikundi vya akiba. Kuna vikoba, kuna SACCOS, kuna vikundi vya michezo. Hizi ni njia nzuri za kuweka akiba na kupata mikopo ya bei nafuu. Pia wekeza katika mambo unayofahamu. Kuna kilimo, kuna biashara ndogo, kuna huduma, kuna ushirikiano. Jiunge na wengine. Jifunze ujuzi mpya, soma vitabu, sikiza program za redio kuhusu fedha, mambo mbalimbali. Sasa inabidi uepukane pia na mambo ya fraud. Kuna mambo mengi sana kuhusu hiyo tuiache. Lakini pia kuna changamoto za nchi zinazoendelea. Kwa hiyo kuna mapato ya chini, gharama za juu za maisha, ukosefu wa fursa, uwekezaji salama, elimu finyu za kifedha, utamaduni wa kutumia pesa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba kuendelea kujifunza. Sasa suluhisho ya mambo yote ni kuanzia pale ulipo. Unajua huwezi kubadilisha kila kitu, lakini unaweza kuanza na hatua ndogo. Jenga pamoja, jifunze kutoka kwa wengine, kuwa na subira, fundisha na wengine pia. Sasa kuna makosa ya kawaida yanayofanywa. Umeona?
kuna kutokuwa na akiba. Ni kosa la kwanza. Kutokuwa na akiba, ndugu zangu, ni kosa. Huwezi kujenga utajiri bila msingi. Kutumia pesa zote, unazalisha mapato lakini unaishi ya maskini. Kudaiana, unakuwa mtumwa wa madeni. Yani madeni ni adui sana, ni kosa kubwa sana tunalofanya. Lakini pia kuna kuwekeza bila kuchunguza. Hapo ni kupoteza mtaji. Kutokuwa na ulinzi, tukio moja linaweza kuharibu biashara yote kabisa, uwekezaji wako wote. Kuna kujifunza, unapoteza fursa za kuongeza mapato. Tupende kujifunza. Kuna ile kutegemea bahati au ngekewa, hapana. Kuna kutegemea kazi moja, ukipoteza kazi unapoteza kila kitu. Kuna kuwekeza mapema, unapoteza, hapana. Kwa kuna kukopa kwa ajili ya vitu visivyo vya muhimu, unalipa riba kwa mambo yasiyo kupatia faida, hapana. Sasa kwa haraka huo ndo uchambuzi wa kitabu chetu cha The Richest Man in Babylon, tajiri mkubwa kutoka Babeli. Nashukuru sana kwa kunifuatilia na kusikiliza. Subscribe, ujiunge na sisi kwa ajili ya uchambuzi wa vitabu mbalimbali. Karibu sana.